Halo, ni aje my bro? Kwa poa. Kukawia sana, kwani mko wapi ya mfiki? Nilikuwa natayarisha wale vijana wa shughuli. Oh, so tupatane place gani? Tukutane hapo behind my hair hapo hivyo area code hapo nyuma. Kutengeneza bengine. Okay, sawa, na kama nakuja na kuja. Okay. A few minutes later. Kwani afiki? Ah, ndio yanafika. Mungu, mbona huyu ni jamaa? Acha nimpige. Acha nimpige. Acha na hiyo rada. Yaani peleka juu, shukisha chini. Amka naye. Hello. Sasa sweetie, nilikuambia tu niko tu hapa kazi. Niko tu hapa kazi. Mimi siko club. Sasa ulikuwa unataka tu nifanye tu hapa tu in public. Siwache tu hizo. Lakini juu yako tu, acha tu niendelee. Acha tu nifanye tu hivyo. Sawa. Acheni ujinga. Acheni mnacheka. Acheni mnacheka. Acheni ujinga. Acheni ujinga. Hey! Hey! Hey!